In today's lesson, I'll talk about two prepositions in Swahili. Katika somo la leo, nitazungumzia vihusishi viwili vya Kiswahili. These are juu ya and chini ya. These prepositions have more than one meaning in English. Juu ya means on. Mifano, examples. Kidege kipo juu ya jani la mgomba. Kidege kipo juu ya jani la mgomba. Kidege kipo juu ya jani la mgomba. Kahawa yako ipo juu ya meza. Kahawa yako ipo juu ya meza. Kahawa yako ipo juu ya meza. Mdudu alikuwa juu ya kidole chake. Mdudu alikuwa juu ya kidole chake. Mdudu alikuwa juu ya kidole chake. Juu ya also means on top of. Mifano, examples. Weka kitabu hichi juu ya vingine. Weka kitabu hichi juu ya vingine. Weka kitabu hichi juu ya vingine. Kituo cha mwisho kipo juu ya mlima. Kituo cha mwisho kipo juu ya mlima. Kituo cha mwisho kipo juu ya mlima. Ufunguo ulikuwa juu ya friji. Ufunguo ulikuwa juu ya friji. Ufunguo ulikuwa juu ya friji. Juu ya can also mean over. Mifano, examples. Farasi wake aliruka juu ya ukuta. Farasi wake aliruka juu ya ukuta. Farasi wake aliruka juu ya ukuta. Alivaa koti juu ya kanzu yake nyeusi. Alivaa koti juu ya kanzu yake nyeusi. Alivaa koti juu ya kanzu yake nyeusi. Kandili ilikuwa inaning'inia juu ya meza. Kandili ilikuwa inaning'inia juu ya meza. Kandili ilikuwa inaning'inia juu ya meza. Juu ya also means upon. Mifano, juu ya kichwa chake alivaa kofia nyeusi. Juu ya kichwa chake alivaa kofia nyeusi. Juu ya kichwa chake alivaa kofia nyeusi. Huwezi kamwe kutulia mkazo wa kutosha juu ya umuhimu wa usalama. And the last one, juu ya means above. Jina lake lipo juu ya jina langu kwenye orodha. Jina lake lipo juu ya jina langu kwenye orodha. Jina lake lipo juu ya jina langu kwenye orodha. Diana alinyanyua mikono yake juu ya kichwa chake. Diana alinyanyua mikono yake juu ya kichwa chake. Diana alinyanyua mikono yake juu ya kichwa chake. Kuna kioo juu ya sinki. Kuna kioo juu ya sinki. Kuna kioo juu ya sinki. The second preposition is chini ya. Chini ya. This also has more than one meaning in English. The first one is underneath. Mifano, usifiche maboksi au viatu chini ya kitanda chako. Usifiche maboksi au viatu chini ya kitanda chako. Usifiche maboksi au viatu chini ya kitanda chako. Polisi walikuta bomu chini ya gari. Polisi walikuta bomu chini ya gari. Polisi walikuta bomu chini ya gari. Chini ya also means below. Mifano, wale wana watoto watatu chini ya umri wa miaka 12. Wale wana watoto watatu chini ya umri wa miaka 12. Wale wana watoto watatu chini ya umri wa miaka 12. Kazi yake ilikuwa chini ya wastani wa darasa. Kazi yake ilikuwa chini ya wastani wa darasa. Kazi yake ilikuwa chini ya wastani wa darasa. Tafadhali usiandike chochote chini ya mstari huu. Tafadhali usiandike chochote chini ya mstari huu. Tafadhali usiandike
chochote. Chini ya mstari huu. Chini ya also means under. Mifano, examples. Kuna benchi chini ya mti. Kuna benchi chini ya mti. Kuna benchi chini ya mti. Paka yupo chini ya kiti. Paka yupo chini ya kiti. Paka yupo chini ya kiti. Simu yako ipo chini ya kochi. Simu yako ipo chini ya kochi. Simu yako ipo chini ya kochi. Lastly, chini ya also means beneath. Mifano, chini ya nyayo zangu mchanga ulikuwa maji. Chini ya nyayo zangu mchanga ulikuwa maji. Chini ya nyayo zangu mchanga ulikuwa umaji. Pomboo waliogelea chini ya mawimbi. Pomboo waliogelea chini ya mawimbi. Pomboo waliogelea chini ya mawimbi.